心短心短。挪威，挪威，挪威，是你不打？那木西亚姐，都安公公。木西木阿姐，木西阿姐，姐，我再去再跟你说。Tunajitanga taka safi. Taka, taka, taka. Aga nikaimbo tunaendaga, tukimba, tukirusha nini kwa maroli. Musidharau hiyo kazi, saa hii imenipatia niko na gorofa kama nne. Ya, na watu hawaaminingi niko na gorofa nne zile na okotanga taka, taka. Tunajitia. Wa, wa, wa. Hai. Kanyumba kazuri. Ebu niulize. Ni ya kuachiwa ama ni yako? Hii ni yako tu nimekuletea. Kwani haina kitu ndani? Ni siku iko na hii handkerchief. Na hii sasa hii ya kujifunga hapa. Kwa majina, naitwa Karatasi. Mimi ndiye baba wa huyu muoyo. Lakini hata kama hii hapa ni mbali. Ni kama ukambani. Huku, maji ni ya kisima. Iyo ni ya chumvi. Aibu, aibu. Wacha baba aombe. Aya. Twasema asante, twaimba asante. Mimi nikiomba, siwezi kusahau huyu kijana anaitwa Sarau. Huyo anaitwa Sarasia. Sasa hiyo mbuzi utuweke. Tutakuja na mbuzi zingine. Hizo zingine ujumuishe na hii. Sawa. Wasaini hapa wasituruke. Mzee. Hizi 50 bobs. Mbona mmenizimia simu jukushi? Nini? Wewe. Waza waza. Wewe una manga manga tu kwa shopping center na wenzako wako states. State gani? Mimi nasema anga wachana kwanza na hiyo US. Unajua kama kuna watu wanakula shida ni watu wako US. Sasa hiyo kitaka kukukenyeji wanatoa wapi? Hiyo sio anazia dawa. Mimi nasema gahiri hapa kama sasa nikiwa hapa. Buti ah si mtu tu yeyote mwenye kwa US atake kwenda Elda Maravini ataenda aje. Si ali mimi niko hapa. Kaptembo wapi sasa hivi nitafika haraka. Hiyo mambo ya US wachana. Hadi kodo maavi. Heri ukae hapa utulie. Sasa unacheki kama si vile tumetulia. Kama huyo jamaa sasa hivi akitaka kwenda Mombasa ataenda aje. So afadhali hapa. Ni kavaa. Unaweza no corona leo. Wibu yako ina shout. Ama mbaoni leo. Uko hapa unaomba. Unafikiria akiwa huko anaomba? Unafikiria akiwa huko California anaomba? Wewe unajua California maji ni how much? Nini? California unajua maji ni how much? $2 unajua ni pesa gapi? 200. So ni magana meli haha ni maziwa kilo gapi? Adiana wewe, wacha na wenye wako US kwa alafu kwani head tu kae hapa juu. Hakuna mahali unaenda. Ukiwa California si unarudi tu hapa. Sasa wako kwa safari. Unaona ne? Haya. Kwetu kuna nyesha, naona hata hapa kwenye kuna nyesha. Huku kuna nyesha pia sana. Ndio naogopa kunyeshe kabla hiyo sapa ive. Ai. Anyway, sijale utanyeshewa. Ai, nani wewe sasa? Watu saa zingine wanaku... Aya.
15,000 ni mtu alikuwa na deni yangu. Sasa mnasikia? Wa. Mm. Sio nakuanga na bahati. Hii bahati ni pesa. Uliza hata nini? Ndo zangu. Umekaa nazo mwaka mzima. Ah, hii pesa. No, lipa. Ni sawa. Yako iko. Hii pesa hata si haiko yangu. Ni ya Kinodhi ya jamaa fulani yako US. Ai. Sasa unataka kumtumia sahi from hapa to US? Eh, namtumia. How? Sina lemfai. Angalia ni hawa. Unamtumia na lemfai. Sasa, namuomba ni request. Wacha mwone. Hello, Kinodhi ya? Kuna, huko kuna nyesha. Hata hapa. Poa. Unajua ina kipiga simu, unajua ina tekita. Kuna watu wako hapa amini ya tenaweza. Ebu ni request ni kutumia 15,000 sahi. Sawa. Haya, tunangoja. Nangu sasa. Yako nda kusort. Yako nda kusort. Wacha sahi juhi ilikuwa hivyo deni. Wacha ata ndiyo huyo ameni. Kwa so what I do sasa na kubali na weka password. Kwa Mpesa. Nice. Just like that. Confirmation. Imeenda. Yeah. Wacha ata ndiyo huyo napiga. Wacha ni yoke. Hello, Kinodhia. Hello, Kinodhia umepata. Najua najiuliza hiyo pesa ni ya nini. Ninataka unishikie hivi. Kuna mtu hapa alikuwa anataka nimrudishie deni yake. Ateta we niko na deni yako. Umejilipa nayo. Ya 1020. So nimebaki na deni yako ya 5,000. Kinodhia. Ni mtu hata mimi amenilipa deni. Kinodhia. Najua kila mtu yako na deni. Kinodhia. Hello? Hello? Mzee, ebu sasa tell us about this LEMFI. LEMFI ni njia unaweza tuma pesa kutoka US, UK, Canada to Kenya kwa family and friends. Na saa hii unaweza tuma from Kenya to US, UK na Canada. Ni huu mwenye yako kwa request, unakubali tu very fast na transaction fee ni free. Hai, LEMFI ni mzuri. Lakini, mbona unakaa kulia? Nakaa kulia, wacha nikae kushoto. Lakini mimi ningependa kujaribu hiyo LEMFI, if you show me. Okay, nitakuonyesha, but let me find out kama kwanza kuna sapa. Receive money from Kenya direct to your LEMFI account at the best exchange rate within minutes and zero transfer fees. Download the LEMFI app today. Abana! Hapana, sisi kama wazazi tunafaa tuambiwe ukweli. Haiwezekani ikakuwa ate tulikuwa tunadhani shule inafunguliwa Mei kisha. Sasa mnasema tena Monday. Monday tunatoa wapi pesa? Pesa tumekula, sherehe imepigwa. Sasa mnafikiria tunatoa wapi pesa? Nilikuwa sasa kukula kiatu ya pili. Au mnasema tufungue Monday. Wacheni hizo. Hakuna wale wafikiria ni wale walimu walikuwa wameshaenda holiday, mtu amebook holiday Thursday. Ate for 5 nights. Mtu anafaa rudi Thursday anaenda Dubai. Fikiria ni hawa walimu, mwingine yako Mombasa, wanafaa wafanya nini? Tugaitwa public participation, wachanage ni kufikiria tu hivo. Tunafaa wafanya nini? Na tukatusha siyaga mahindi sababu watoto walikuwa nyumbani. Ish, is this MC Didmas? No, it's not Didis, Jugush. Wow. I make people laugh. Please make them laugh, you look so good. Asante sana. And thank you for agreeing to do this on pro bono. When they say they don't have budget, nikasema tu, at least I look nice. Yeah, thank you so much. My name is Celestine. Yeah. I handle events in East and Central Africa. So I want us to have a quick walkthrough through the program of today. Okay. So first of all, tutaanza na maombi, Pastor Natasha. Natasha, huyu moja? Yes, make sure you clear the way. Then you're going to come in now as MC Njugush. You welcome the parents wa kijana, Mr. and Mrs. Muigai. Muigai? Then Muigai Kenyatta. Then you're going to welcome parents wa msichana, Mr. and Mrs. Peter Ndegwa. Then you're going to tell people Ndegwa, to clear. Ndegwa, you are Safaricom? Yes. Then you will tell the people to clear from the helipad for the parents to land. Kuna helipad ya saidi ya wavulana na kijana ya saidi ya wasichana. We have two helipads? Yes. Also tell them to move from tent 1 to the big dome tent. Where Sauti Sol will be performing. Sawa? As they take their cocktails. Sauti Sol wanna perform? Yes, then after Sauti Sol, you're going to have Nadia Mukami. Then move the people to the next big tent where they're going to be having their food. This now tent? Yes. Cocktails there are free, done by YBL. So they're going to be having their lunch as Calligraph is performing. Then we're going to have it, have Waidaka Wajin at the end. I hope everything is okay with you. And please make sure you keep time. Kuna watu wanarudi mbali, kuna watu wanalala, there's accommodation. But Celestine, what events is that? Kwa nini hawakusema they have budget? Kindly, keep time. Kuna watu nataka ni insert down payment ndo waanze kuperform. Sauti Sol hawezi anza bila down payment. Kuna watu wanalipwa? And make people laugh, please. Make sure they laugh. Yeah. Yes, entertain them. Okay, guys. Tuko na waruya wangapi?
Ushawaiona Thamos? Thamos imeshikwa. Hello. Datome hiyo. Maro ane alata kwa. Kenare kondo kware na pate. Kwe zedi, wagirire kuinira zedi. Ruwe inira kinda die. No bia dreha liri ya dini liri. Olela, dreha liri ya ni udo wa mwelida tu esene. Na iti kuwa kakoro? Iye, niko kakoro. Mwada anya nakana otu taitha niye. Goro deha doi, onoko noki do ganyi tira. Tau taigwe kiyo. Iye, taina ziwe. He zedi, yone zedi. Datome, datome, iro maro ane arata kwa. Tenare kondo kware na pate. Makentera marwatino Iria mwana horo inakia Durekini Nyalega? Na inge mwenja kakana ite Nekore ya liya Esena ya mwari zata tu? Nekore ya liya Mwodo ya nikidu yako imana Nekoka Te duumo adomaka ina na noko ina na agita Mekirete mafati mwari zata tu esena Tikurega nono ugekatizire Kaitara ina kota iku wake ina kota iku wake ina saiku eta hura kasa Oi, mwendo asikana Neda korutira kwanyu Desiragia nengakua nana maitho Ndendago uweke wako tinde wako Ambera mwodo ako ima go DSNL mweli tada tu Kara kare do kara kare Nego kawe u dansi Kana ite tiga ko mdrei wa ruo ho Mandisi Mdrei wa rizini kana ite buko ni mani Moja yende madam. Aya. Ate polisi alikuwa anakuja anakupatia pesa. Enda ushago. Wewe umekuwa mwizi. Usipoenda ushago, unakulizwa dengu. Lakini anapiga story ya kujitahirisha. Kujitahirisha. Sasa bro. Eh, sasa sizo ndio story zilikuwa, yani umesha umebarehe. So timo ananga PS, una PS wewe. Zina kumbuka nini kujama? Ajui PS kabisa. Ujama. Pad. Anaongoja nichangamke. Kali hiyo. Padia PS haina wingu. Ni nini mzee? Mimi naomba uniombe biashara zangu zimeharibika. Ai, kwani ulikuwa na biashara mingi? Biashara tatu. Tulianza na biashara moja ya auctioneering. Auction. Kuchukua vitu za watu? Auction ukishindwa kulipa. Sasa hiyo saa hii iko chini. Tulikuwa tunachukulia watu. Kwanza kuna mtu gari tulinyang'anya akipeleka watoto clinic.
hizo wakati. Na hiyo ndo unataka niombe? Hizo wakati biashara ilikuwa poa, ulikuwa unapata watu wamelemewa kulipa. Sasa tulikuwa tunazichukua. Hata kwani unadhani tunakuja? Kuna mwingine alikuwa amebakisha kulipa 150 tukachukua. Na unacheka. Yaani mkashukishwa tu ukaenda clinic ukachukua gari. Tukachota hiyo ilikuwa inaitwa chotara. Juu tulikuwa wawili wa brown, vijana wawili wa brown. Sasa tulikuwa tunajita chotara. Tulikuwa tunachukua. Sisi hatukuwa tuna mind. Oh, ile nyingine nayo imeanguka juzi ni ya majeneza. Tulikuwa tunatengeneza majeneza. Na juni ya familia tulikuwa tunajiita genetics. Sasa pia unataka niombe ya mke? Imeharibika, tunaomba hata hiyo uombe. Sasa tushukuru Mungu. Sasa nashukuru Mungu na kwangu nalala njaa. Watu hawaendi. Customer hatuna, customer wamekataa kukuja. Sasa tunaomba Mungu atupatie customer. Ile moja yenye inaniuma ni ya kubomolea watu. Tulikuwa tunabomolea watu. Hizi tingatinga tumeagiza hizi mbili. Lakini ni kama loan haijanini. Tumeitisha loan kama haikuji. Sijui kama ni ile mambo ya chotara inatufuata. Unabomolea watu nyumba. Sasa hiyo kwanza ndio mzuri. Hiyo kwanza hata ukipata kasendi mahali umeweka, hiyo utengeneza mambo itakuwa kubomolea watu. Hizi karudi yote, nyumba yote ikitaka kubomolewa. Hizi unasikia iko kwa barabara, oh sijui kuna shida na shamba. Tunaangusha. Na unataka niombe hiyo biashara yako iamuke? Kwanza biashara yetu ni poa. Within 1 hour iko chini yote. Unaacha watu wa scrap. Tuale sawa, hiyo tulikuwa tunafanya kabisa. Unasikianga aje ukifanya hivyo? Mimi nikiamka asubuhi naomba Mungu anipatie nguvu. Juu hiyo kazi nayo unajua si rahisi. Hivyo unajua imejengwa na miaka mingi, lakini dakika 1 hour kazi yetu nayo ilikuwa inajiongelelea. So naomba unieke kwa maombi tuone kama tutasaidika. Mimi hapo hata sijui niombe gani, niache gani. Hata ya genetics, ya genetics iko sawa ama hii ya chotara. Natafuta biashara nyingine nitaombea. Ama ya chotara. Hizo siwezi. Lakini ni ile Mungu amenipa. At least takasafi. Takasafi. Hiyo nayo iko sawa. Ni vile sasa shida ni unaingia unaona takataka, watu wanatupa ni mapiza madomo, vitu mzuri mzumbuli. Hiyo tutaombea. Hizo zingine. Lakini sasa shida tukifika hapa kwako ilikuwa ni avocado. Anasema ni avocado madheri. Wenzako wanaweka pizza kuku, ni avocado. Avocado imeharibika.